Karibu sana. Leo katika video hii wacha tuzungumzie kuhusu software. So katika kompyuta kuna kitu ambacho kinafahamika kama software, ambapo kawaida kompyuta inahitaji instructions ambazo zitaipatia mwongozo kompyuta wa kipi cha kufanya na muda gani haswa inatakiwa ifanye jambo fulani. So kompyuta kama kompyuta haiwezi kufanya chochote kile bila ya kuwepo hayo maelekezo. So hizo set of instructions, hayo maelekezo ambayo hufanywa kazi na kompyuta huitwa kama programs. Na group ya hizo programs ambazo zinaingizwa katika kompyuta ili kuipa ile kompyuta uhai na kuweza kufanya kazi na shughuli mbalimbali hujulikana kama software. Hizo programs ni lazima zihifadhiwe na zibakie katika internal storage ama memory ili kuweza kufanyiwa executions ya hizo instructions zake na kuweza kufanya kazi kompyuta yetu. So lazima uweze kuinstall hizo software zibakie humo ndani ya kompyuta ili kuweza kutumika hizo instructions mbalimbali ambazo zinakuja katika hizo programs zinazopatikana ndani ya hizo software na kuweza kuipelekea kompyuta kuweza kufanya task mbalimbali. Kwa mfano, tukiwa tunahitaji kufuta baadhi ya data ambazo zimehifadhiwa katika memory, basi system huweza kutumia sehemu ya maelekezo ya programs ambayo yapo maalum kwa kazi hiyo ya kuweza kufuta some data katika memory. Na sawa pia kama tunataka kuchuja list ya majina, ambapo unatumia maelekezo mengine ambayo yanapatikana yako designed maalum kuweza kufanya taski hiyo ya kuweza kuchuja hayo majina ambayo unahitaji. So software tunaweza kuidefine kama ni set of instruction zilizohifadhiwa kama ni program ambazo zinashikilia operations mbalimbali za kompyuta na kupelekea hardware kutumika na kufanya kazi mbalimbali. Na software sio kitu ambacho unaweza kukigusa na utaweza kukiona pale tu kompyuta yako inapoweza kufanya kazi. Software ni kama umeme tu. Umeme huna uwezo wa kugusa, lakini unauona kama sasa unafanya kazi kama utaweka balbu yako na kuona inawaka. Software pia zimegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna system software, kuna application software. Na software ni kitu muhimu sana katika kompyuta zetu. Kama unavyofahamu, inaenda kuipa uhai ile kompyuta yako ili kuweza kufanya kazi. Bila ya software, kompyuta yako inabaki kuwa tupu, just ni hardware tu, haifanyi task yoyote, itabaki tu kama ni box. Lakini utakapoingiza software, basi inakuwa kama umeipa uhai na kuweza kufanya task mbalimbali. So software ni kitu muhimu sana katika computer system yako. Ni kama gari ambapo haiwezi kutembea bila ya uwepo wa fuel ama umeme, na kompyuta nayo haitoweza kufanya kazi endapo itakosekana software. Na kuna group takriban 4 za software zinazopatikana katika takriban kila kompyuta ambazo tuko nazo ambazo zinafanya operations ama task mbalimbali. Tupo na operating system, tupo na utility programs, tupo na language processors na application program. Zote hizi zina kazi zake katika kompyuta yako kuhakikisha zina perform task zake mbalimbali ambazo zinahitajika kuweza kufanyika. Nadhani tuishie hapa katika kuongelea issue nzima ya software. Katika video ambayo itafuata usikose, kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, subscribe na share na wengine nao wapate kujifunza kitu gani haswa software kwa kupitia katika video hii. Katika video ambayo itafuata tutakuja kuzungumzia kwa ufupi kuhusu operating system. So asante sana, tukutane katika video ijayo.